Na kuambia jambo moja, Biblia inasema hakuna wokovu ila kupitia kwa damu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Hebrews 9:22, without shedding of blood there is no forgiveness of sins. Bila kumwagika kwa damu hakuna ukombozi ama hakuna kusamehewa kwa dhambi. Hivyo ilimaanisha ilibidi Yesu mwenyewe amwage damu yake kwa sababu ya dhambi zako. Sasa tunajiuliza jambo la pili. Kwani hii damu ina maana gani? Ni nini haswa iko ndani ya damu ambayo inafanya ilibidi Yesu aimwage? Na tunakuja jambo la pili. Biblia inasema ya kuwa the life of the flesh is in the blood. The life of the flesh is in the blood. Hii iko kwenye kitabu cha, acha nikusomee vizuri hapa ndio uweze kuelewa. Kwenye kitabu cha Leviticus 17 verse 11, wacha nikupeleke hapo. Unajua ni vizuri kuconfirm hizi vitu ndio wewe mwenyewe unaweza kuelewa kwa nini ilibidi. Leviticus 17 verse 11, Biblia inatuambia hivi: kwa kuwa uhai wa mwili ukatika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Biblia inatuambia uhai wa mwili wa kila mwanadamu uko katika damu. Hapo ndio uhai uko. Naye Mungu akatupa hii damu hii juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zetu, our souls. Okay? Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. The soul of man is in the blood. Na Biblia imetuelezea mara mengi sana kuwa hii ni ya kweli. Na hivyo ndo inamaanisha Yesu ilibidi amwage damu yake kwenye msalaba ili wewe na mimi tuweze kupatanishwa na Mungu Baba. Kwa sababu sisi tulikuwa tumekosea na tulikuwa tayari sisi wenyewe hatuna maana mbele ya Mungu. Tulikuwa tayari tunafaa kuelekea jehanamu. Lakini Yesu Kristo akaja akasema si lazima uende jehanamu kwa sababu tunajua mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini kunayo karama ya Mungu, ambayo karama ya Mungu ni uzima wa milele kupitia Yesu Kristo ambaye alikuja kutuokoa sisi. Na ndugu zangu, dada zangu, hatuja kuja hapa kueleza watu kuhusu dini wala kueleza watu kuhusu hii kanisa wala lile kanisa. Tunajua sisi wenyewe ndio kanisa la Mungu. Na tunajua vizuri sana kuwa mtu yoyote ambaye mwaminie Mungu hataweza kufa bali atakuwa na uzima wa milele. Na ni kuamini tu. Je, utaamini vipi kama haujasikia? Kuna watu wengi hawajawahi sikia habari njema. Saa zote ukienda kanisani utahubiriwa vitu vingi. Lakini je, unajua ukweli? Ushaisikia kuwa lazima uamini Yesu Kristo na jambo lile alikutendea. Unajua mtu atahubiri atasema wangapi wanataka kuokolewa, atakuja aombee watu, kweli watu wataokolewa. Lakini nikiuliza swali moja, ni nani anajua kuokolewa ni nini? Watu wengi hawajui. Watu wengi hawajui huko kuokoka ni nini. Watu wengi wanajua tu kuokoka ni kuombewa toba. Lakini kuokoka si kuombewa toba. Kuokoka ni wewe mwenyewe kuelewa na kukubali kile ambacho umeelewa. Lazima wewe mwenyewe ukubali kutoka kwa moyo wako. Lazima wewe mwenyewe uelewe ni nini haswa kuokolewa ni nini. Na ukishaelewa, basi wewe hautakuwa tena vile ulivyo, utakuwa kiumbe kipya. Kwa sababu immediately umeokolewa, Mungu anasema anakupatia Roho Mtakatifu ambaye ataishi ndani yako milele na milele. Na jambo moja tunaelezwa kuhusu dini, nyingi zinatuambia lazima ufanye hii,
ufanye ile ndo uweze kufikia Mungu. Wengine watasema lazima uende ukabatizwe ndio uweze kufikia Mungu. Wengine wanasema saidia maskini ndio uweze kufikia Mungu. Wengine wanasema lazima ufanye matendo mazuri ndio uweze kufikia Mungu. Mwingine anasema iwache tu. Wengine wanasema kuwa lazima uombe mara tano kwa siku ndio uweze kufikia Mungu. Lakini jamani, nawauliza, hata kama utaomba mara 20 kwa siku, utawezaje kujiokoa wewe kwa matendo yako mazuri? Biblia inatuambia hakuna chochote ambacho tunaweza fanya tukajikomboa sisi. Sisi hatuwezi jikomboa sisi. Tukiangalia kwenye kitabu cha Ephesians, wacha nikuonyeshe hatuwezi kujikomboa. Ephesians 2:8-9 Biblia inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Unasikia hiyo? Wala si kwa matendo, mtu awaye yoyote asije akajisifu. Unaona, Biblia inatuambia vizuri, tumeokolewa kwa neema. Na neema ni kitu ambacho wewe mwenyewe haukufaa kupewa. Neema ni kitu ambacho wewe mwenyewe haukufaa kupatiwa. Kwa sababu neema ya Mungu inatuelezea kuwa ni Mungu peke yake anaweza tupa neema. Saizi nikikuja nikupatie hii simu yangu na nikuambie haya, lakini nakupa hiyo simu lakini nipanguze viatu baadaye. Nipanguzie viatu vyangu. Hiyo si neema. Hiyo ni kazi. Nimekupa hii na wewe ukanipa hii. Na hivyo hivyo ndo watu wanafikiria kuwa mimi nikiokolewa nafaa kwenda kanisani, niende pale nitoe fungu la 10, nitoe nini, at the end of the day ndio Mungu atanikubalia kwake. Lakini sio hivyo, Mungu afanye biashara na wanadamu. Mungu alituokoa kwa neema. Ndio hii tumesoma Ephesians 2:8-9. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Lazima hiyo neema iambatane na imani. We mwenyewe ukiokolewa kwa hiyo neema, lazima pia uwe na imani. Nikikwambia mfate huyu, kuwa na imani naye, mtafika kwenye unaenda. Panda boda boda yake, we nenda, mtafika nyumbani. Lazima we mwenyewe, hata kama umebebwa na hiyo boda boda bure, lazima uwe na imani kuwa utafika kwenye unaenda. Na hiyo ndio Mungu anatuambia, lazima uwe na imani. Umeokolewa kwa neema, lakini lazima kuwe na imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu, ila ni kipawa cha Mungu. Mungu anatupa hicho kipawa cha kumuamini. Na ukishafanya hivyo, ndugu zangu, dada zangu, maisha yako itakuwa vilivyo yalivyo tena. Kwa sababu dini imetudanganya, imetupa mambo mengi sana. Dini inatuambia hili, inatuambia lile, inatuambia wewe lazima ufanye hivi. Kuna hata dini zingine zinasema unafaa utende mazuri, alafu ukishafariki matendo yako ataenda kupimwa kwenye mizani, alafu onekane kama unaweza ingia ama hautaingia. Sasa nikuulize, kwa kweli hiyo mizani utajua vipi kama yametosha? Maombi yangu yametosha? Au matendo yangu mazuri yametosha? Au kupatia maskini imetosha? Utajua vipi? Lakini ni kufuata Kristo peke yake ndio unaweza kujua kwa kweli naenda mbinguni. Dini zingine zote hawezi jua kama unaenda mbinguni. Ni mambo ya kubahatisha tu. Labda nikifika aniambie niingie, sawa. Akiniambia nisiingie, basi yangu imeharibika. Ni Yesu Kristo peke yake alituambia kuwa sisi tuweza tukajua. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha John, I tell you these things, nawaambia hizi vitu ambazo zimeandikwa kwenye Biblia, ili muweze kujua kuwa mko na uzima wa milele. Ukifuata Yesu Kristo, basi wewe utaweza kujua kuwa uko na uzima wa milele. Na Yesu anatupenda sana. Usifungwe na dini, usifungwe na mambo ambayo watu wanasema, usifungwe na hizo vitu zote, usifungwe na, unajua, kuna mikakati ya dunia nyingi sana. Isikufunge. Kwa sababu kitu ambacho unafaa kufuata ni Yesu. Na Yesu hana ratiba yoyote ya kufuatwa. Eti lazima saa 8 ufanye hivi, saa 6 ufanye hivi, hapana. Ni relationship. Kumbuka, kuokolewa ni kama kuzaliwa tena.
Mtoto akizaliwa anajua huu ni babangu, huu ni mamangu. Lakini mtoto hakujiona akizaliwa, alijuaje huu ni babake ama huu ni mamake? Aliambiwa, aliona kwenye vitabu, aliona kwenye picha, akajua huu kweli huu ndo mamangu. Na akaona vile mamake yomtreat, anajua kweli huu ni mamangu. Na akiona hivyo, huwezi mtoa hapo, huwezi mwambia huu si mamako, anajua na atakuwa manae. Na hivyo hivyo ndo Mungu yuko na sisi. Ukishajua Mungu, ukishazaliwa tena kwenye roho, kwa sababu unazaliwa kwa roho, ukishaamini, immediately umeamini habari hii njema, basi wewe unazaliwa tena na unajua kwa kweli huyu ndio Mungu wangu. Hii hao wengine wote siwajui. Naye Mungu wako anaanza kukudeal na wewe kwa sababu uko na Roho Mtakatifu ndani yako. Na anaanza kudeal na wewe pole pole kama vile mtoto. Yokupa maziwa, yokulisha, yokuelezea mambo mazuri. Ukitaka kuongea naye unaomba. Naona tunaambiwa tuombe kila siku. Lazima uongee na mzazi wako, ongee naye, muongeleshane, umwambie Mungu hivi ndo nasikia leo. Hivi ndo nimeamka naenda kazini, nisaidie hapa. Niokolee hii. Na yeye Mungu anakujibu kupitia maandiko yake. Ana ukisoma pale anakufungua macho, anakuambia ninakupenda na sitokuacha. Niko na wewe mpaka mwisho wa dunia. Anasema tena narudi, anakuelezea mambo kupitia kwa neno lake. Na wewe unaongea naye kupitia kwa maombi. Na hivyo ndo relationship ya Mungu na mwanadamu inafaa kuwa. Na ukishasikia, ndugu yangu, dadangu, hakuna kitu kingine ambacho unahitaji kufanya. Hii mambo yote ya kusaidia maskini, kutoa fungu la kumi, kufanya nini, kwenda kanisani, kufanya hivi na vile, well, unaweza fanya ukitaka. Lakini cha muhimu ni kuokolewa. Na ukishaokolewa nakwambia maisha yako yatakuwa tofauti sana. Na kwa kweli